mimi najua chacho kusema nini. Mimi si tumeonana mimi na nyinyi leo. Afande muulize hata atakwambia hata huyu hapa. Nyamaza, kaa kimya. Sawa. Kila mtu ana hatia. Sawa eh? Alafu mpaka uchunguzi ukamilike ndio ambapo wewe utapata kutoka huko ndani. La sivyo hauwezi ukatoka. Afande, wewe tatu unamwona kaka kimya umkongo? Umkongo hajui Kiswahili. Kama unabisha mlete mkalimani wote anayejua Kilingala Kikongo aje kuongea naye atakwambia kwamba mimi siziki. Na nimekaa huko ndani kimakosa, mimi nimekamatwa kimakosa afande. Kwa nini? Halo? Kimya kijana. Sawa. Rudi kule ukakae. Nyamaza. Sawa. Kaa utulie huko. Mimi naonea hivi. Kaa utulie. Alafu namna bwana. Kwani manager anafanya kazi gani? Kibibi. Sawa. Ni ngumu kupata manager mwenye PR nzuri au mwenye mvuto wa biashara. Mwanangu vipi, umeshakula au bado? Bado. Twende basi chini tukale, ama? Ama nini? Samani. Kama nimekosea, twende tukale basi. Tangulia nakuja. Nunua wanawake waliowachika na wasiokuwa na wanaume. Nanunua. Mtau na hata wateja. Nanunua wanawake waliowachika na wasiokuwa na wanaume. Nanunua.